Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Prime Minister wetu ambaye ako sasa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, former Prime Minister, watu ya Jabine ya mjambo. God is good and all the time. Mimi sitasema mengi, lakini kwa majina mimi naitwa Joseph Wainaina kutoka ndi wa county ya Wazingishu. Nilitimwa na watu ya wa county ya Wazingishu nilete pole. Mmesipokea? Asandeni. Na mimi pia, mimi ni nominated MP kutoka upande wa Eldoret, county ya Wazingishu. Asante sana Naibu wa Rais na Mheshimiwa Rais. Yangu ni kuleta hizo porepo, lambilambi zangu na kusema huyu mama alifanya kazi mingi. Huyu mama alipigania uongozi. Naibu wa Rais, mkiwa na Rais, ningeomba wakati mambo itakuwa imepoa kidogo, mtengeneze jobo committee, sababu wenye walipigania uhuru ni wachache sana. Hata wengine wako upande wa kwetu huko Nandi, kina Samuel Koitalel, hao hawawezi jaa lori mbili kwa Kenya mzima. Tengeneza jombo, tengeneza komiti kidogo isaidie hawa, sababu si mzuri wakati wamefariki ndio tunasaidia hawa. Mimi nasema asante sana na Mungu awabariki, na nawapenda upande wa Rift Valley. Mlitusaidia sana kupata hii serikali ya Kenya Kwanza na ikafanya sisi tukawa nominated. Na hii serikali inatusaidia sana jamii yetu ambayo wa Kikuyu wako upande wa Rift Valley. Asante Naibu wa Rais, ni mkiwa na Rais. Mujuange upande wa Kitari tumepewa CAS moja, Rift Valley tumepewa minister wawili, tumepewa PS moja, na tumepewa nominated MCA karibu ine upande wa Rift Valley, jamii yetu ya Wakikuyu. Mjuange namna hiyo na mjue tuko pamoja na hii serikali. Kwa hayo machache, Mungu awabariki, tutaonana tena. Asanteni sana. Mheshimiwa Spana, Mheshimiwa Injinia mwenyewe. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, viongozi wote ambao wako hapa, kwa niamba ya wajumbe wote wa Kiambu, naanja hapa kuleta rambirambi zetu, kwa sababu hii familia ni familia ya Kenya nzima. Mimi nilikuwa mmoja wa wale waliona hawa kina mama wakiwa pale Freedom Corner wakati moja, wakipigania demokrasia nchi hii. Kwa hivyo wakati tunamwaga, tungetaka kuuliza tu sisi ambao tumebaki, tuwe watu wana respect democracy, ndio hii nchi yetu iendelee vizuri. Uchaguzi ukija, ukifanyika, tunakubali, alafu tunaendelea na mambo yale mengine, kwa sababu kuna mambo ya kesho. Yale ambayo tuko naye ya nchi hii ni ya muhimu ya economy. Na ningeuliza watu wote, wakati huu mvua imekuja, tafadhalini wacheni tuwe na wakati wa kupanda ndio tupate chakula. Mungu awabariki na poleni sana familia. Asante. Asante mheshimiwa. Tuko na jirani wetu Mheshimiwa Jane Kihara. Karibu mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, your Deputy President Rigathi Gachagua, Honorable Mudavadi, our Prime Cabinet Secretary, our former Prime Minister Raila Odinga, wazee wa Maumau, family.